Kuelekea Jumamosi Februari 25 mpambano mkali wa Simba na Yanga ambao ni watani wa jadi, Mheshimiwa Edward Lowasa amekaririwa akisema au akiandika akitoa waraka kuelekea siku hiyo ya mchezo wa watani wa jadi. Katika ukurasa wa Instagram wa Chadema in Blood anakaririwa Mheshimiwa Lowasa akisema, waamuzi Simba na Yanga wasiwe kama tume za uchaguzi. Nikiwa mmoja wa wapenda mpira wa miguu, naungana na wapenda soka nchini kuisubiri kwa hamu siku ya Jumamosi itakayozikutanisha timu za Simba na Yanga. Timu hizi ndio kioo cha soka la nchi yetu. Hakuna mshabiki wa mpira hapa nchini asiye na mapenzi ama na Simba au Yanga. Kwa maana hiyo, wachezaji wa timu hizi ni lazima wajue jukumu kubwa walilobeba kwa washabiki wa mpira hapa nchini. Kupitia waraka wangu huu, naamini yatawafikia. Naomba wachezaji wa timu zote mbili kukata kiu ya washabiki ya kuona kandanda zuri la hali ya juu, lisilo na vurugu lakini lenye ushindani kweli kweli kwa washabiki. Nao tuna jukumu la kuonesha ustaarabu wetu hapa, hata pale tunapoona tumeonewa. Tusilazimishe hasira zetu kwa kuharibu uwanja. Lakini ili hayo yasitokee, ni jukumu la waamuzi wa mechi hiyo wachezeshe kwa kufuata sheria na kanuni za mchezo huo. Mara kadhaa baadhi ya waamuzi wamekuwa ndio chanzo cha ghasia na vurugu kutokea na kutoa maamuzi yenye utata. Nawaomba waamuzi wa mechi ya Jumamosi wasiwe kama tume zetu za uchaguzi ambazo tumekuwa tukishuhudia zikishindwa kutoa matokeo stahiki. Waamuzi waweke pembeni mapenzi ya timu zao au ushawishi wowote ule. Tunataka kuona fair play. Edward Ngoyai Lowasa, mjumbe kamati kuu Chadema. Ili kuendelea kupata posti au ni kuendelea kusomea posti nyingine kali nzito kutoka kwa viongozi na watu maarufu au zile zinazo trend katika mitandao ya kijamii, endelea kusubscribe katika channel yangu hii.